manze rimfini hanguo katushinda hata rikawone mauti mlawa galanga lendo autorisation jo de l'hôpital garlinda autorisation basa jo de l'hôpital ya chungolinda kai jajara basi haka hufa hosoni mwatu rikawona jawe mautibu ya fao rikahumona ye maguvu hovu ya heya de maguvu hovu ya heya ya muheya sakata garmona wajao andi soro hawa ure wandu amba ya umarabia tamba utimarabia yonde mauti yonde mauti saija bismillahi na mjero mbili mwana nyasidua ngange ya magovu hovu ngaro hau ngari mwangalia wena mnafao wakati domdu na mnizingaro mnuri zingara ibe place ndele dingo wana amari mzingara le dingo domdu wana amari mzingara hajuse matso bofu na mnisamihi rambari usamihi wadi mwana nyasi bofu na mnisamihi rambari usamihi ide shefuba rimzingara shefuba reka uone mauti oso ni matu jao ngarona wa wafao haiswali harma shehiri haiswali midir ka medikens medivere swali ya zuhuri haiswali ya zuhuri retimi ziri mtu sari mreje zari jari mlaza bonze rimfini hanguo katu shinda hata reka uone mauti ya mlawa galanga lendo autorizasyo jondo la pitali garlinda autorizasyo basa jondo la pitali ya chungolinda kai jajara basi haka hufa hosoni mwatu reka uona jawe mautibu ya fao reka humona ye maguvu hovu ya heya de maguvu hovu ya heya ya muheya sakata garmona wajao andi soro hawa ure wandu amba ya umarabia tamba utimarabia yonde mauti saija bismillahi na mjero mbili mwana nyasidua ngange ya magovu hovu ngaro hau ngari mwangalia wena mnafao wakati domdu na mnizingaro mnuri zingara ibe place ndele dingo wana amari mzingara le dingo domdu wana amari mzingara hajuse matso bofu na mnisamihi rambari usamihi wadi mwana nyasi bofu na mnisamihi rambari usamihi ide shefuba rimzingara shefuba reka uone mauti oso ni matu jao ngaro nawa wafao ya wama uti siri wono mauti hoso ni matu. Riwono mauti hoso ni matu. Hafu hoso ni matu, hafu atimu. Imaprizonye wata fijo. Waju hawa baye milango fijo amba kapatu jo jarenge maitio. Fijo linji ya usukuo bese mwisha rumaze internet, mwisha muna mwaze video. Wanja fijo yu hata. Wanja fijo kapata jo shindazie maprizonye. Wawangu wafungwa, walona zitwa. Wamba ngwajo vunze magoba ngwajo huwa haina ujohenda haini dhama na ujonja ngwajo moya ngwajo muwa na wema prisonier werenga decree ukadura mtu iyo beshwa wadzubu na kilimo jana buduki wako tsina haja ngwa opre wafe fijo linji ya mtuje kamporishi hadisi yo mwana rumaze telo katu inja fijo yu wasana wa regle ranzi 2 wasana wa njie wa renge maiti yende ya dzihwa kabatsi mri asubuti dhama na tamzima wajango obonze wajaza iduna ijaza mapolisi na mabunduki kabatu subuti hanja ho prison kabatu subuti hanja yo akwe mapisonye pia wasawahimi wabanga mjohona maranyasi hafuko soni mwatu kamjambia lapitali hafuba basinga rufa ba kabatu subuti penetre basiri wasuli 15 rende 16 rende 17 e maharibinga ukaribu mumze de maharibinga ukaribu basi tika ujani parwa, lawa waka uneshelea. Mita shelewa katu, mweshelewa katu wahe makafa. Shawadi wazo kabalanga wa mru, ya kausomese dini wa mrengo wa mtahula. Wapanga mifuwe, wadi wazo kabalanga wa filmu za pangwa na seri. Wadi wazo mru ya renda njema ya saida mru zembizila, zenjema zila, zikauha zirende hajali. Wadi wazo, ukabalande dunamu iso, mru renda njema, zikauha zirende hajali. Wadi wazo kabalanga mru ya renda njema, ijaika ukausi waifanyiliwa bali ya remwa. Wadiwaza, shu wakati watu ujo renge maiti, tijati parwa. Kabatu ujo subuta rongoze wanruwa uto tindawe. Idawa rongoze. Kabatu ujo subuta rongoze uto tindawe. Ena wambirishi. Nijuka wa rongoze nigoishi. Kabatu. Bayo dozu kwa neshele ya wanipara wonze. Tiparwa. Tiendiso nikuwa duskuru. Wefundi mhuwa. Mneshimali wanda mwajua kami fundi. Anwefundi mhuwa. Le umjua kami fundi. Mala mwantia pia hunuze indini pia neze babaya, neze adhabu, neze filmu, neze teatri, neze cinema mwafa. Le mtu akafundi sababu stabu inna allah masabirin tikubali sikaurudi nrejeini kalme wangu walo yihopia wangu wako magoba nipatikaurudi ni wakalme wonsi pia wangu wao pia wakaudaza sababu atike mrujorongoa ino maiti saifu zerajina mzie heransi usiuna musise naribule maiti dziwa maiti harmu islamu lazima idziwa
karena ujarizie basi wadunga na wakaunjia haida mrungu tofikiri bada ngufu wakaunjia warenge wanrungu wanzo wa wamida mna kawuzina benono batika ujodisa batika mtu kuma mtu batika mtu kuma mtu reka uredini minyo wamida kote amriri proteje madhama na wapia joka ulua wafu yako nibina kawutowe amriri wa proteje pia bia batika mtu kuma mtu mratiko me polisi batika mjadam mratiko me mruwa maga mratiko me mru ministri batika mtu kuma mtu na mdazi na mbule maitire mwa ya maitire mwa wenzao yodo suku neshelewa kadwabili neshelewa ndo suku mruya njema zetwani homa gubani. Osuku ya njema mazetwani ya tale fijo ya ndiso vehema weye uwa wandu ya njema jini mazetwana kana mazetwani ya maziru mbuo. Na waka mwana mmewa mvu hatale fijo magobani. Havi hamawe ya ndiso uwa wandu ate sekirite watawa. E sekirite ranzi watawa. Haukahaka na jirma na mazetwani ya mvu watawa. E magobaba alo o wandu alo iwajoka watawa pia. Haukate masekirite watawa. Haukai mazetwani ya kana mvu wa ndiso veha mawe na umenya na wagwagwa. Wandu kwa jashinda. Kwa jashinda mzingarata minoto mtia. Fijo. Basile fijo ilo lifanyiwa hata lera kamili. Kwa jashinda mwanda solusyo. Wandu wajazabu nze wabaya kabati solusyo. Yodo su kwa rudane shele ya tena. Hai walanga sinafundi wa hatu loyi hoto wa darasa. Narendere na mumu taifu narutai fundi ya wajamsome ya toi mazetwani ya. Yodo su kwa neshele ya. Wardane shele ya. Walanga sinafundi ulo iho. Uto wa darasa iho msirini. Na mumu parengari mpara waho biro. Tiparo waho biro. Urgence. Fijo, kuhunule fijo lancha iho, fijo wa wanruwa toka utawa, wafungwa wa toka utawa, fijo wa wawa, imbuola kafushinda, yale mazitwani maziru, na mina sume wa bufundifanya. Zamba leo mneshela tena, alhamdulillah, mtulu neshele ya, umuhimu. Mtulu neshele kaga mina monjafa, alhamdulillah. Rekodi tena rende imbuola ande wanruwa mzingare na fijo na guagwagwa, ya bali wanda hobiro, nendibala na kensu hobiro. Angalia, ekabala mimruwa rohombi. Angaleka bala mimruwa rohombi nzujokati wala watamba yota mfira hangu. Sanfu. Angaleka bala mrena rohombi nzujokati wala watamba sanfu yota mfira hangu. Mimruwa na eka wala rohombi. Nzujamba kana mnitowi banda nzingeni dosome ya mimruwa. We. Eka rohombi nzujamba kabala mnitowi randa nzingeni dosome ya shayota mfira hangu. Kawa nitowi ya mfira hangu. Kwa jamtowi ya mfira hangu. Kwa salimu mungu mkude juka waliva. Wee mkude juka waliva. Haina mriya juwe filmu. Wallahi lazim. Haina mriya juwe filmu. Nyezu mungu juwa liba mzima hamzima. Rowa lo manga. Rowa lo masiwani. Wallahi lazim. Yunga miswiri, mtume hamba kama tadinu tudan, izo wapata ngojoliwa, yunga usiku ngojoliwa, rowalo faransa wajue, rowalo komori wajue, ngabo usiku ngojoliwa, kama tadinu tudan. Yungu mtumasa hamba zisa. Aizo, tamba ya tafirangu, tiumsome, alhamdulillah. Tiumsome, alhamdulillah. Habono. Tishi ya zitangazo, watu siku mwono ole gazete, siku wa nifumba mbabi, tishi ole gazete, ali watu wano siku wa nitambabi. Desha watu ole nifumba, naisha siku wa nitiyanga, rishukuri yao, fundi, baba kamri ya kamwade, yendi ya kawushinda ya redeje, tijiwa kamri ya hafa, yendi ya kawushinda fanyi ya kalme, tamba alhamdulillah, umuhimu tindiyo, tutamu nisifu, minzi na haja mra nisifu, amina haja sha mnyezi mungu basi, subhanahu wa ta'ala. Aizo, ekaru wende liyando kana, basima nada mweke sanda ngufu. Ya buti kadhani mwesheleza numfano malarakaya. Sheleza dakika bangazo ndo za hesi. Rest MP 2 minute. Rest MP 2 minute. Rikaya palo kati riwono mruye hifaja. Buti kadhani abuna buraka. Ukana ikawu mrungufu. Wakatila mrungu andisu. Hasa hambi uka haba kisha na respiration zima. Haba kisha na respiration zima. Respiration zima ndi adaki. Katuanza respire. Wakatila mrungu andisuru hama bufu kufumbu wane. Kamrungufu. Wakati nga wakuru hama Frida, makamas. Nga nisoro. Nga ruha. Kukato nda respire. Shifuba shu. Walafondu namba, respire. Uluona yu. Ata doktore. Uluona ula putali kamrungufu. Mruka zwa mashini wana ya respire. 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 Kujima na bala. Ye kato nda respire. Hawka haba kisha na respiration zima. Bala raka jafa. Rahaka jafa. Rahaka jafa. Rahaka jafa. Raha. Kajafa raha. Wallahi lazim. Rahaka jafa. Raha. Ikawono mbungu doka zoi la respire. Udune mashini ya fish raka jafa. Wala raka jafa. Walangena respiration kabidua respire. Katuta ha. Haukasa ambiwa. We respire. We respire. Ya bobas. Subhanallah. Ikawu respire. Woto hufa. Basi mbula ngu kubala mbuvu. Katuanza respire. Kabala ta. Edaika wala henza. Wakatula malakul mauti ngunjiyo. Basi malakul mauti ya njia. Ngujo ya renge, ngujo ya renge mfia ya mwiso. Kutuanza urespire yao. Malakul mauti ngunjiyo ya renge ya respiraso ya mwiso. Nguvuro urespire neroho.
yonde ya mwiso subhanallah ngovuwa ngovuwa uje urespire ya mwiso ulawe duniani base kamala kulmauti hasahaja ngujo ya renge ngabo mwana malaika watsanu wakujila mwanadamu wanroji edaika mzima ya ujeke roho isange ula wawo malaika kulmauti hasanguvure roho ya renge ye hamba ndongondaro ihamba ndongondaro eya mwando aina badanuka alqawi ma adhafahu alyawm eziungo wakanizo zakana mvu ngizonda hu ukana mvu ukajibona tsawenga yabo kutsudisa disariwone ndwambiwa yizwe kangufo eya bili aina lisanu kalfasih ulime wakane faso hawadodo wandu ulime wadopondo sheo ulime wakaudode wandu wahedini ulime wakaupwangu sheo mumahala ulime wone babwa nezibwi ukawendi mwenza zibwi zauda wandu nopwangu sheo emana utsorongwa zabarindi rongo warishi emalaika ngomena sewo keufo ngomena sewo ngombilwa nemalaika ulime wahentsantsantsa lotwe zibwi ukaminde josubutinde wandu mu internet nesubutinde wandu nziani homchini mide msubuti rongo warishi emana utsorongwe ndi Wuli mewuri wone, wambilwa, buwa uli mewone, takalam, rongwari shie zibu zao, wadode wandu bure, towe zibu wale baka ude mwenzao, ay, zemfu zao, yejo rongwango jomre mankode, yejo rongwango jomua, wena mfu, rongwari shie, rongwari shie, rongwari shie, rongwa, aina haluka wakarabatuku, yeze famizaha hongi zonda hu, ebani wala wawashie nyumba, emana watuja wahuda ila utifeza barindu, Ye mwana ho mhula ligare ivani mana tsoja u declare utsi fesa barindu ye vano wandu ho ngoda ho wanzani wao vano ndo u babaisa ngoda wala wanzani wa dokte shime we de yo wandu wala wandu wa dokte shime wo pandu sheo wa dokte shime we menyedini wa dokte shime we kahadu yo hedini vano ngoda ho vano ngoda ho ifamia ngoda ho ivani wala wandu wa doka wana o mna group vano ngoda ho aina aina ivani kutswa para wa jo defande utsi fe wa pare uje Wakadunda mwekansi wadzima mwekalia, mwekansi wadzima mweda wandu, mwekansi wadzima mwepangaze filmu za montaji neze. Ndini mwe, wapare, wapare wache. E grupu ya hema munafiki na wapare. Wala wakano unafiki wena wapare, wapare wanafiki wache. E wano ufanya, mwekwa mbili, wade daika mwanda u. E daika wabili, ye huje ke roho isa irengwa. Ke roho isa irengwa, malakul mota saha jarenge roho. Ka malakul mota saha jarenge roho, basi henzahe. Malakul mota sarage roho, edeika wabili yehuja. Yehuja fanya, yehuja wa roho ya lawa. Yehuja harongo za mwana damu makali mamararu. Yehambendi, aina maadata mina lghina lilfakr. Yeze mali watuma, uje uke tajiri, utijoka maskini. Engi zandaho? Zemali zandaho? Zemali watuma uke tajiri, utijoka maskini. Engi zandaho? Iba nungo zero ntizondo? Ngoronse mapesa ya upia. Ngonzao kaburini. Ano, ha? Mala usa ufu, ya rohe lawa, guja kuzis, aina, aina, sa fe peur, eh? Oui, sa fe peur. Iwi, il faut peur. Comme ça, il manenge jungia, lazima mpia kemara, lazima, il faut fe peur. Lazima, un épisode spécial. Un épisode spécial, ilo na rongo ronziro. Lazima monada mwishele mswa. Nguhambio ema pesa ya honga ula huu. Balie karti bleu renza atoka burene. Balie, nguhambilo haya, jusa, jusa, utihente ma pesa, nguhambilo, aina maluk. Ezimali watuma uje uketajiri kuzudahu. Aina maadata mila lghina lifakr. Zimali watuma. Aina, aina. Zimali watuma uje uketajiri utijoka masiki utijoka tabu kuzudahu. Balia, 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 balia. Balia usa kufu. Abungu, yambwa irone. Yohambwa irone. Abungu, shifaransa wa amba irone. Aba malaika ngofanyo mbe nambwa irone. Ngojo hata mwamro jahannama. Ngojo dofanyilwa irone. Ngojo mwamrone. Ngojo dambilwa dhuk. Yo aya Quran dhuk inna kanta al-azizul karim ngwajure mwanyen do mro dambilo oh monsieur le chef mtukuf dza ya rema kana ayo yo yo ngiyo yambo irone arme jahannama mwezi mugamba arme Quran dhuk innaka anta al-azizul karim ngwajure dambilo ngwandro mro ne kangwa biho ngwajure dambilo ka dhuk wona le baya innaka ka wa al-aziz mtukuf mtukuf duniani kana amna karmema ukana plus njema ukana hazi njema monsieur le docteur atza ya remo zok monsieur le atza ya remo nrone mungu biwa dado yambo irone vanhu mungu mtukufu ya remo umru wa shewe tra ya remo
yadotirwe zuma za mndo izona ure mwana ufanyilo yo irone. Basi ngwambilwa mrasa hafu mze. Kamrasa hafu. Edaika wabili ngujo hambia mndu kana. Wedaika mroji ngujo hambia ukana. Aina, eze mali za kumiso daho, zibaliye. Zibaliye. Zibaliye mali ya horone. Bala zibali. Tajimuramba irone, taji irone. Ha, muhimu irone na irone. Yosawa, kabati mushkil. Reka irone, reka irone, reka hirone. Ha, muhimu irone. Ha, muhimu, alhamdulillah. Astaghfirullah. Aizo, ribakisha na dakika nebas. Il reste 4 minutes, on va terminer. Il reste 4 minutes, on va terminer. 4 minutes. Basi, edaika wala ngujo hambio keze mali za huzida. Bale mali renzatu. Bale mali renzatu. Bale ze mali renzatu. Bale karte bleu. Yala mapesa ala wa onjilia. Paraho lo banki. Paraho banki wa unikimna radu bali wa nduza wakaburini. Uti henzi. Aina mabana iti. Eze nyumba za huo zironzi zondo. E nyumba njema iyo. Huwa himna nyumba wungu mronzi. Alo. Uti henzi mna nyumba huo. Utsense mna godoro mwe mawo bali mna godoro ndo kaburi ndo lalaiho edaika ngombio bali mna godoro mwe mawunza kaburi ndo utsimhansi bali mna nyumba uha ibala woni mna congelateur wala c'est bien wala ngudu ufayo kaburi ndo ngaba ujoto ala bali edaika ngu ufanyilo irone wala kaburi ndo ngaba ujoto ça fait il fait chaud là bas il fait chaud amenez le congélateur là bas wala bali mna congélateur ndaiho beho kaburi ndo ça va cimetière c'est chaud ça bali mna congélateur kutujusa mna congélateur balia Angu ngufunirwe ngo dukubale ndi kutshotelo kutshobele mna frigo bale mna frigo la kuhambi ukai bale kutshobele mna chauffage jo chauffe mba ndi ho wala yo bale mna chauffage astaghfirullah alazim c'est peur ça fait peur Allah ça fait peur Allah ça fait peur peur wallahi mukamarata satako bizo so chota mbuhara chasse bomba ndi ukara imani enjeza imani enjeza mreshelo kuswa edaika ngutsho kambi he sina kuswa kuze mali emajumba ile gari pi ha aina ma'adat aina almal aina alawlad o wana ngonda kukutsubala mwana mzima dai emrumshengeda wewe kurunzumrumshao ngurunzumrumao yabo kumbali yemonda yo madojiliwa utsenzumrumshao ko duniani mbali ndo kaburi bas usanga we harimu hatar amal malaku thalis edaika wararu wo yehuja ekamrwa sahosiwa edaika wararu yehuja ekamrwa sahosiwa havaziwe bafuta hatilo uvamba de koto kausa utulo koto ila mumbua mrwa vaziwe bafuta edaika wararu yehuja le troisième ange il arrive Yoje mila mtu. Kusa uvaziwe bafuta uvaziwa yenje wila bila. Kusa utulo uvamba. Ukazwa hawa. Ukazwa uvamba. Nga wajawa. Uvamba utulo uhanywa nye matu yatu. Urumubu heja u. Kusa unyongo hakutsudisa. Utulo bafuta. Utulo sandra. Yendi nila ye bafuta ida. Yedaika warare uja tuazim. Yehangala mwanadamu haurongo za hamba ya bna adam. Yehamba ya bna adam. E mwanadamu. Ya bna adam. E mwanadamu. Ya bna adam. Ainama eze nguo njema wadosape duniani aina malabisu kalfakhira eze nguo njema wadosape weto wezibu iho mrani wetesha wanduka wendo kuvayando engizonda hule uvo hafa nonese ye made itali elewo kututowa made japo Leo kutuva nguo za made France. Leo kututoa nguo za made China. Leo huvaya bafuta mempa 50 euro. Zenguo zila za 200. Engizonda. Zenguo njema wadovaya homa shughulini. Engizonda u. Nelezarish. Zenguo njema zila wadovaya homa shughulini. Engizonda u. Eze nguo njema ngisonda hu. Nelezi. Lewa ndo hulu gauni la 300 euro. Engilo nda hu. Daika nguo fanyo ngilo nani. Nambie. Daika ja wimilia. Usa uvai bafuta. Wimilia daika nguo ambia. Marishi. Hale wade mashuli ya fulani. Ya manzo gauni la 300 euro. Hai. Ele gauni la 300 euro ngilo nda hu. Ah. Ele gauni la 300 euro. Kutuliva. Eda rengila la hukumbi uje. Ufra hiru. Eda rengila la uje. Darenge sapi kostimu ila mwana me kostimu chema ila. Ila waihula heze ya sangsaero wadutu wa Mark. Haa, vaya le uriwone, vaya. Edeika jangu ambi, towa zungu njema uvaya irone. Buwa le biro, towa. Awambiye wa towa zungu njema wa unike. Utsikubali, uvazo ngonjeu.
Voisango blanc, drap blanc, non, c'est pas bien ça. C'est drap blanc de véro, ça. C'est drap blanc de véro, ça. C'est coton de 5 euros, là. Pourquoi tu as accepté? Pourquoi tu as accepté ça? Non, c'est pas bien ça. Appelle-le. Ou appare, ou appare, ou appare.